kwa sababu tutakubaliana kwamba mambo hayaendi vizuri. Mambo hayaendi vizuri, kuna kilio kila mahali, na ni jukumu letu sisi ambao tunaamini kwamba mambo yanaweza kufanywa tofauti, tujitokeze ili tuweze kukomboa hii nchi. Tunavyozungumza kwa sasa, hakuna mahali Kenya hakuna shida. Mumesikia Senator Aspirant hapa akiwaambia bado kuna banditry inafanyika hapa, ati watu wanakuja majambazi wanachukua ng'ombe ya watu. Na saa hiyo jeshi ya polisi imefocus tu kwa wanasiasa. Imefocus tu mkutano ya Sifuna next ni gani? Hiyo tear gas, mbona watu wanaiba ng'ombe hawezi pigwa tear gas? Tear gas iliwekwa tu ikwe ya wanasiasa peke yao. Unakuta Murkomen amefocus tu na jeshi yake ya polisi yote. Wanataka kujua mkutano ya Sifuna itakuwa wapi, nani alisema one term, nani alisema sijui nini. Jana wanatuma mpaka polisi kwa sababu kuna wakora wanajaribu kuingililia mambo ya Nairobi Hospital pale. Polisi badala wakuja washike wale bandits ambao umezungumzia Mheshi, wametuma kushika wazee wa board ya Nairobi Hospital kwa sababu kuna watu wakora wanajaribu kuchukua hiyo hospitali. Mzee Obwaka, mtu ako na zaidi ya miaka 70, mnamshika Jumamosi alale kwa sel kwa ajili gani? Polisi wale walitumwa kwa nyumba ya Tuju kumnyang'anya mali yake. Hao polisi wanatosha kufukuza hao wakora wanaibia watu ng'ombe hapa Meru. We have misplaced priorities, na tuliambiwa na huyu Kasongo ya kwamba akiingia hata tumia asasi za kiserikali kuleta nini fujo ya kisiasa ama kusettle political scores. Why is this happening? Anatumia watu KRA, wameingililia hata banks. Ukikuwa na deni na bank, ile vitu moja alikuwa anafanya kitambo, anapigia director wa KCB anawaambia hiyo loan ya Sifuna muambie kwanza leo hata akiwa na pesa msichukue. Hatutaki pesa, tunataka hiyo mali ambayo ameweka pale kama security. Hiyo ndio vitu inaendelea Kenya hii yetu. Mumeona maovu ambayo yanaendelea. Vijana wetu hapa wanazidi kushikwa na polisi kwa sababu ati umeandika kitu kwa Facebook yenye Kasongo hapendi. Mpaka leo. Na ndio tuliketi baba akiwa na mimi nikiwa pale, tukaandika ile MOU ambayo ili expire tarehe 7. Tuliandika hiyo MOU ndio hivi vitu iwache kufanyika. Sasa siku ile MOU imeisha, badala wakuja watu waambie mambo ambayo wamefanya, wanakuja na uongo na ukora kwa Wakenya. Kwa sababu kama MOU imekuwa implemented, hauhitaji kuambiwa. Kama kwa mfano tulisikizana mambo ya kuua watu na kunyongwa watu kwa seli za polisi itaisha. Vijana ambao walinyongwa kuanzia tusaini hiyo mkataba, kuanzia tarehe 7 mwezi wa 3 2025, there are over 30 young people who were killed. Maadhimisho ya Sabasaba peke yake waliua watu zaidi ya 20. Sasa hiyo ni kitu ya kuargue na mtu kama wamefanya ama hawajafanya. Abductions bado zinaendelea, wanashika vijana. Kama county zimepewa 450 billion, kila mtu anaona, si ndio? Wakaenda wakatoa ripoti yao ya ukora. Na tunawaambia hawana nguvu yoyote ya kufanya kazi nyingine yoyote, wafunge virago waende. Otherwise, wakati tutaingia kwa hiyo serikali, we will surcharge these people for spending public money to do things that have nothing to do with the mandate that they were given. Na muambia rafiki yangu Agnes Zani, usijiingize kwa mtego ya Kasongo. Ondokea hiyo ngori. Ondokea hiyo ngori, itakushika. Wachana na hiyo vitu. They have no powers to extend that document. Kwa sababu signature ambayo iko kwa hiyo document ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu mwingine anaweza extend. Niliwaambia waende Bondo wajaribu kuextend kama wanataka. Si wanajua pali yuko. Baba hakutaka hivi vitu ifanyike vile inafanyika. Kwa hivyo mimi nataka mkae ngumu bwana. Mkae ngumu. Tukisema ni one term bwana, msifikirie ni mchezo. Na wanasema mnanichocha. Wanasema mnanichocha, ati mtanitoka. Sasa siku ile nitageuka nyuma nikute mmeepa nyinyi. Nikikaa hivi ni hesabu kura zetu za Meru na hazifiki 10,000. Tutarudi hapa tuangaliane, si ndio? Wangapi wanasema hii safari tutaenda pamoja? Nataka kuona mbele ya Mungu na mbele ya hii madhabahu. Mnasema mtaenda na sisi. Hatutageuka tukute mmeepa. Haya, Kasongo hata kuja mwage pesa hapa. Vile mnaogopa tutanunuliwa, hata mimi naogopa mtanunuliwa. Wacha tuone nani atanunuliwa mbele ya mwingine. Sawa sawa? Lakini mkikaa ngumu, mimi nimetembea hii nchi. Nataka niwapatie confidence. Unajua wanasema kuna vitu fulani inahitajika ndio mtu akuwe rais. Kwa sababu wamezoea siasa ambaye ni ile traditional. Wanasema Sifuna hawana pesa hawa, sijui nini.
sijui wako na polisi, sijui wako na deep state, sijui wako na system. Hiyo system hata sisi tulikuwa nayo na tulianguka tu. Watu wa Meru walikataa kupigia kura. Haya, nataka niwahakikishie tumetembea hii Kenya. Mimi sioni mahali Kasongo kura yake iko. Huko kwetu Western hakuna kura ya Kasongo. Hapa kwa mlima hakuna kura ya Kasongo. Nairobi County hata na dawa hakuna kura ya Kasongo Nairobi. Hiyo wote ni watu ya one term. Ukienda huko Masaini hakuna kura ya Kasongo. Basi wewe unatoka Kajiado, uliona kura ya Kasongo iko hapo Namanga? Hakuna. Ukienda North Eastern hakuna kura ya Kasongo. Kwa sababu watu wa North Eastern ni watu wanaamini haki. Coast ni ngome ODM, hakuna kura ya Kasongo. Atatoa kura wapi? Uniambie nyinyi. So msitishwe na mtu bana. Msitishwe na mtu, vile vijana walitufunza. Siri ni numbers. Siri ni numbers. Tukioverwhelm huyu jamaa tumpige na kura kama milioni 5. Hata kujaribu kuiba haiwezekani. Na nimeona majenzi wamekaa huko nyuma wamevaa sisi ndio Sifuna, wamesema watakuwa kwa hiyo polling station wenyewe. Result ni sisi tutatranslate, tutatransmit, tutaongeza calculator tuko nazo kwa masimu. Huwezi kutuambia IEBC peke yake ndio wanajua hesabu. Tukikuwa hapa Meru, uambiwe Meru wamepea kina Sifuna 5 million. Watu ya mlima wamepeana 5 million. Kuongeza 3 million ya Western itakushinda. Ati tungoje commission na atuambie. By saa 4 tumetangaza matokeo. Acha kutusumbua na kututisha hapa. Kwa hivyo sisi tunataka turudishe nchi yetu kwa ile reli ambayo iko katika katiba yetu, kwamba tunaweza kuwa nchi ambayo tunatawaliwa na maadili. Maadili 5 ama 6 muhimu ambayo iko katika katiba yetu. Kwamba tukue nchi tunatawaliwa na sheria ama rule of law. Hatuwezi kuona vitu inaendelea hii kama ni nchi inatawaliwa na sheria. Kila mtu awe sawa mbele ya sheria. Kama nimekosa nipeleke mahakamani unifunge. Lakini unachukua mtoto ya mtu kutoka Homa Bay unanyongea kwa sela, alafu unatuambia unataka kuendelea kuwa rais. Haiwezekani bwana. Haiwezekani. Tunataka nchi ambayo inaamini ile human rights na demokrasia. Demokrasia inasema kama una jambo la kusema wewe sema, mwingine akuja aseme yako, tukosoane. Lakini huwezi kunidhulumu ama kuniua kwa sababu ya kitu ambaye mimi nimesema. Tuko na uhuru wa kuzungumza. So akituuliza ati wewe Sifuna ati nyinyi mtuambie mtajenga soko ngapi? Naambia William Ruto, the conversation is higher bwana. Anybody can build a market. Dictators build markets. Dictators build roads. If you go to these countries that are run by dictators, they have functional roads, fantastic roads. But we need a democrat who will be able to protect our rights. Na bado nitajenga barabara. Kwani kujenga basi maengineer wako hapa? Maengineer wako hapa ambao wanaweza chora barabara. Hii daraja ya Nithi imechukua miaka ngapi kuchora, na kuna vijana wanaweza kaa hapa sasa hivi